Mambo ya BBI. Hiyo ni historia kwetu. Hiyo ni history. Hiyo ni chapter ambao tuliacha zamani. Ni historia. Hiyo ni hadithi. Kwa hivyo mambo ya BBI huko ni hadithi. Ya pili. Sisi kama County Assembly ya Kajiado. Tumeamua liwe liwalo ni hasla mpaka mwisho. Kajiado mnaimba wimbo ya kusifu ama mnaimba reggae? Na ya pili, nataka nijue naibu wa rais William Samoei Ruto anatosha ama hatoshi? Ya tatu, munachagua governor Ole Metito ama mtachagua? Kama hiyo mepata, hiyo iko sawa, mimi naitwa Kiarie, natoka eneo la Dagoretti, na mimi nataka niwajulishe Dagoretti tuko sawa na hasla, au sio? Niko Rift Valley kama nyinyi. Na mnajua, sisi watu wa Rift Valley, tulishikilia uhuru mpaka mwisho. Kweli urongo? Sini sisi tulimsukuma mpaka hapo. Juzi, na by the way nimeokoka. Mahali tumepitana hata kama nimeokoka na uhuru na mimi nampenda sana, ni vile aliongea juzi. Aliposema ya kwamba tutazungusha uongozi, sasa mimi nikashindwa jameni. Na ile ahadi tuliweka, iko wapi? Si tuliweka ahadi. Hapo nikasema juu nimeokoka, hapo tumepitana. Juu mitaweka ahadi. Tunaheshimu, amesema anataka rotation of president. I want to advise the president the shortest way to achieve rotation of president. Njia ya kwanza, anaweza fanya, ni yavuje hii serikali, tuitisha uchaguzi, yeye na baba waende nyumbani, tuchague William Ruto. Njia ya pili to achieve your rotation. Kama yeye ako na roho mzuri ya kusaidia Raila Odinga, amebakisha miaka mbili, a donate the 2 years to Raila Odinga. Kama anampenda sana. Because we want to say we are not electing tribes, we are not electing communities, we elect a president who will liberate this country and it's one William Ruto. Asante sana. Lakini mimi sijawahi kusikia katika dunia mzima, katika zile vyama vikubwa za Amerika, za UK, kila mahali, ANC, sijawahi kuona rais ambaye anaondoka mamlakani, lakini hataki kupatia ushukani mtu kutoka chama chake. I have never seen it. Presidents and party leaders everywhere in the world, even today in the US. Even in the US today, soma historia ya Democratic Party. Biden alipewa, alisaidiwa na Obama. Obama alisaidiwa na Clinton. You know, Republican, hata UK, hata hii majirani yetu ya South Africa. Mandela, nani? Hata Tanzania hapa. So sisi tunashangaa, na unajua wengi wetu ni Waislamu na Wakristo. Ndio mimi najua historia ya siasa ya Raila Odinga. Na ninajua siasa ya Uhuru Kenyatta. Na ninajua siasa ya William Ruto. Na ninajua siasa ya wale wadogo kina Kalonzo, Musalia, hawa wadogo wadogo pia. Nilikuwa nao katika bunge. Unajua mimi nilikuwa katika bunge la kwa Musalia akiwa waziri. Mulisikia ile maneno ya makaburi bila aliuza. Mnakumbuka maneno ya Kalonzo akiwa vice president, tulikuwa katika. So mimi siasa hawa wadosi mimi najua. Na unajua hatuwezi wengine wetu ni ngumu sana. Hatuwezi kufanya siasa ya udanganyifu. Siasa political deceit. Kama tuliwaambia nyinyi 10 ni ya Uhuru Kenyatta na 10 ni ya William Ruto. Na hatuambiwi makosa ya William Ruto. Sisi wengine wetu na mimi na wahisi wa Kenya, wa Kristo kwa Waislamu, musikue katika njama ya kudhulumu huyu kiongozi.
Hiyo ni dhulma. Hatuwezi kubali. Hatuwezi kulete mageuzi ya kikatiba kupitia BBI na sasa hivi kabla ya BBI tunavunja sheria na katiba. Unajua sisi wengine wetu ni minorities katika hii nchi. Kama ni Waislamu, kama ni wafugaji. Sisi na Wamasai hata. Sisi mahali tutakimbia tukidhulumiwa hii nchi ni mahakama. Huyu mnyonge hasla mahali atakimbilia ni mahakama. You know, somebody somewhere must tell the country that process in law says there must be a governor that signs the appointment. And I want to give you a similar. Leo, JSC ikiteua jaji mkuu. Si Maraga ameenda? Akiteuliwa na bunge la kitaifa na senate waipitishe, hawezi kuwa jaji mkuu kabla Rais Uhuru Kenyatta ama rais mwingine aweke signature yake ya appointment letter. The chief justice will not take office. He will not be a chief justice until the president of the Republic of Kenya, in accordance with the constitution, signs his appointment letter. And that's why the president is having 41 judges and ambiwa appoint. Sisi tulisema, tulimwambia Rais Uhuru Kenyatta ambaye tunampenda, tukamwambia huyu Raila Odinga usilete kwa serikali yako, kwa sababu huyu mtu hakuna nyumba anaenda hata moja inasimama. Tukamwambia rais, tunakuomba tafadhali, tunakunyenyekea, tuko na majority kwa senate, tuko majority national assembly. Huyu mtu ya kitendawili hatuhitaji yeye. Na huyu mtu rais ukilete, utakuja kutuambia. Rais akasema, hii mtu najua, amekuwa mzuri, wacha tufanye kazi na yeye. Wachacha kama sisi, tukamwambia rais umepotea. Na hii mtu akija, ataharibu serikali yako, ataharibu nchi hii, itasabaratika. Jubilee imesabaratika ama bado sarabatika? Nchi imesimama ama haijasimama? Uchumi umeharibika ama hujaharibika? Huyu mtu ya kitendawili na uganga wake amechanganya serikali na viongozi wetu. Akakuja Jubilee akachanganya serikali, ikaanza kuumiza ile watu waliunda serikali. Hii tuliunda hii serikali tufurahie, tusaidie watu wetu. Alipoingia akakoroka serikali, wakaanza kumtesa na kumhujumu naibu wa rais. Si wamemtesa huyu naibu wa rais? Isipokuwa yeye ni mcha Mungu na amevumilia na Mungu amemsaidia. Amepitia ile maneno, hakuna binadamu ingine amepitia Kenya hii tangu wakati ya uhuru. Kumalizana na deputy president, wakaingia kwa Kipchumba Murkomen, ambaye alikuwa anatetea rais mpaka huko Hague. Wakakuja wakamtoa, wakamuumiza. Wakaona hawajatosheka. Wakatoka hapo wakaingia kwa Aden Duale. Aden Duale amesaidia Uhuru na Jubilee katika bunge. Kila mtu najua rekodi yake. Huyu mtu ya kitendawili akachanganya rais na serikali, wakampiga na kumuumiza Aden Duale. Wakatoka hapo hivi karibuni huyu Mike Sonko, na alikuwa analala kwa rami, anaenda mpaka Hague, anapeleka vijana kutetea Uhuru Kenyatta. Hii serikali ya Uhuru Kenyatta imumgeuka, imemuumiza. Hii serikali imekuwa serikali ya kinyama. Serikali ya kuumiza ile watu ambaye waliisaidia kuunda. Na wengine ambaye akina Kimani Ichung'wa wakatolewa viti. Watu kama sisi ambaye sina kiti ya kutolewa, wakasema nifungwe, mwaka 20 ni kufia jela. Wale wanaoturudisha kwa siasa za ukabila,
wajue wa Kenya wamerevuka. Wa Kenya wameelewa ya kuwa wamewatumia na ukabila wakafanya mamilioni ya wa Kenya kuwa watumwa wao. And now the slaves have broken free. Wale watumwa mulifikiria ni watumwa wamejikomboa. Na wamejikomboa na hiyo wheelbarrow yenye mnasema ni takataka. Hiyo wheelbarrow itabeba wa Kenya na huyu naibu wa rais hadi Ikulu Nairobi na waongoze Kenya, mjue pia ni wa Kenya kama wa Kenya wengine. Watu wa Kajiado tuko pamoja hapo. Wale ambao wanapata makasiriko, mmesikia kwa hii nyumba ya Hustler Nation hakuna makasiriko. Hakuna chuki. Hakuna kugawanya watu. Ni upendo na watu kujengana kihasla. Kwa hivyo tutawakaribisha wote, tuwaambie waache kugawana nchi kwa misingi ya kikabila. La pili, waache madharau na matusi. Waache kusema mahasla ni takataka na ni watu hawana maana, wajue ni wa Kenya kama wao. Waache kusema mahasla ni wezi, sababu wezi walioiba pesa SGR tunawajua. Mnawajua hamwajui? Mnajua wale wezi wameiba pesa ya corona mwaka uliopita? Mnawajua hamwajui? Si mnawajua? Hao hao ndio wanaona ati hasla hawezi kuongoza Kenya. Mukisikia Sonko ni hasla, mnashindwa kufuata katiba ya nchi na mnatuambia mnatuletea BBI. First implement the current constitution before you think about changing the constitution. Sababu kama Nairobi peke yake huwezi fuata katiba. You want to do everything extra constitutional, extra judicial, na unataka kutuambia unataka ubadilishe katiba. Kwanza jifunze tabia ya kufuata katiba iliyoko, kisha ubadilishe ile ingine. Your Excellency, ukiangalia hapa, hawa wengi hawa watu ni vijana. Na tuko na tumaini na wewe. You give us hope every morning. These young people look up to you because they know their tomorrow is secured in your hands. We are here today in these numbers to assure you, the Deputy President, that come what may, we will stand with you. We will stand with you. Your Excellency, tuko nyuma yako. Mimi ni kijana kama 75% ya wale wako hapa. Tumaini lako, tumaini letu iko nyuma yako. Hapa tunasemaka God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Sisi tukimaliza hizo tatu, waine ni William Samoei Ruto. Mimi najua hauko kwa Trinity, lakini baada ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ni William Samoei Ruto. The future is the Hustler Nation. Hapo. Nasema hivi kwamba the future is a hustler. Na yule ambaye hayuko na sisi ajitayarishe kuwa katika upinzani 2022. Na wale ambao wanatutisha, wanatuambia kwamba tumefanya makosa kuingia katika hii basi ya Hustler Nation, nataka niwaulize swali moja. Wakati mheshimiwa Deputy President alikuwa akikampeinia President Uhuru, wao walikuwa wapi? Walikuwa wapi? Si hao ndio walikuwa natukana President? Na saa hii wamekuja kwa bedroom, wanataka tutoke nje ili wakule jasho yetu. This country has gone to dogs. The constitutional order of this nation has been shredded into pieces because of the compromise of something called handshake. And Raila Odinga is the biggest culprit, the enabler of bad manners in Jubilee administration. Because, now I want to say this without fear of any contradiction,
Uhuru Kenyatta now looks like in the list of all dictators that have been in this continent. Why? Because Raila Odinga has come to bring dictatorship to Jubilee by chasing people who are advising the president rightly. Now he has brought people inside who are advising the president to adopt mechanisms that are of dictatorship and corruption. Jubilee was far much better when we were inside there and advising the president. But his advisors, ya Murade, ya Tuoli, ya hawa watu wote, wamepeleka rais. Sasa rais anaonekana kama Mabutu Seseko na watu wengine. And I want to say this. As ASLAS, we are asking that please tushikane pamoja, imebaki miezi 18, turudishe inji yetu irudi kwa heshima, ikuje inji ya rule of law, ile kila moja anafaa kuitwa Mkenya kama mwingine, ile maskini anakaa kwa mesa ya kukawa pesa ya inji, na tujihakikishe ya kwamba ukabila imekuwa ni kitu ya kutupa kwa kaburi la sahau. Mabadiliko ambayo yako kwa katiba saa hii, sio ya mwananchi, sio mwananchi ameleta, na ujue katiba ni yako. Katiba ni yako. Na katiba inasema mwananchi wa kawaida alete mabadiliko haya kupitia kwa bunge lao ama kupitia kwa wananchi ndio ikuje kwa referendum. Na sheria hizi zinasema namna gani? Kuna taratibu ya kuchagua viongozi na kuna taratibu ya kuondoa viongozi mamlakani. Yale yamefanyika Nairobi. Yale yamefanyika Nairobi jana sio halali, ni ukora. Haifuati katiba, inafuata katiba ya wakora. Mimi nikiwa kama gavana ambaye nimekaa nimechaguliwa mara mbili kuwa chairman ya magavana wote Kenya. Hiyo katiba haikufuatwa jana. Ninazungumza hii kwa sababu chama na Oparanya ambaye yako saa hii hawezi ongea, anaogopa, nafikiri atafungiwa huko. Ni muoga zaidi hawezi sema maneno hii. Wakati speaker wa County Assembly ya Nairobi alipochukua mamlaka ya kuwa acting governor, a by-election was triggered. And that by-election remains. It has been triggered for 60 days. Nothing reverses it. The only thing that can reverse that by election is if the court returns Governor Sonko to his seat. Hakuna njia ingine kuweka deputy governor na governor asha ngatuka mamlakani ni ngumu. Sasa Jumatatu, how will they make her the governor? Because there is no substantive governor she is going to be coming in. Na acting governor hana mamlaka. Hana mamlaka ya kuchagua a deputy governor. Hana mamlaka ya kujitoa na kuhakikisha kuwa deputy governor amepanda juu. Hana mamlaka. Yeye ana siku 60 by election ifanyiwe. Hiyo ni haramu na tunaikataa kabisa. Wacha niwaelezee Wilbaro ni nini. Wilbaro ni mtu wa kawaida. Ni biashara ya kawaida. Ni biashara ya kawaida. Biashara ya mtu mdogo. Biashara ya hasla. Ule mtu anaamka saa 10 kwenda kutafuta. Ule mtu anaamka saa 10 ya usiku kwenda kuchunga ng'ombe yake. Ule mtu anaamka asubuhi saa 10 na kukaa akitafuta baka usiku, huyo ndio hustler. Na sera ya Hustler Nation, sera ya William Ruto ambaye anaongoza Hustler Nation, ni kusema kuwa saa hii wananchi wa kawaida na wale wengine wote munapata shida mingi zaidi. Uchumi yenu haiendi mzuri, chakula upati ya kutosha kwa meza yako, pesa ya school fees hakuna, njaa iko mingi, madeni kwa nchi imechukuliwa mingi, na pesa mingi ya madeni imeingizwa kwa kasi nyingine ambayo isaidii mwananchi wa kawaida.
Na juu ya hayo, ni serikali pia kukosa pesa. Serikali haina pesa, serikali iko katika ICU. Serikali iko wapi? Iko katika ICU. Inaangalia saa hii inaambia KRA, sunguka nani hajatoa pesa, umeokota ngapi jana, hata serikali imekuwa hasla. Hata serikali imekuwa hasla. Kila siku simu asubuhi, KRA umeokota ngapi, umepeana ngapi, ndio sababu unaona counties tunalia zaidi. Tukiuliza kwa nini tusipeo pesa, tufanyie wananchi ya kawaida. Waziri wa fedha anasema hajapeana pesa kwa county tangu mwezi wa 11. Hiyo ni uongo. Pesa county ya mwisho ijapata pesa, walipata pesa mwisho mwezi wa 8. Na angalia hesabu yake kabisa, atakuta there are so many counties that did not get the allocation from the month of August last year. Na wheelbarrow economic itapindua ile shida iko naye saa hii na kuwapatia Wakenya wa kawaida tumaini ya hapo mbele wa mwaka 2022 kwenda mbele, ili uchumi yetu isiende kwa mochari. Uchumi wetu ianze kurekebisha na tuweze kuweka pesa katika mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida akifaidika, basi wale wananchi wengine wako juu watafaidika pia na uchumi wetu utapanda. Mkiona hawa wangwana wawili wakisimama hapa na walishindana na wanakubali ya kwamba tutakuwa all team moja, wanajua maana ya umoja. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nawashukuru sana. My friend Ole Tinai, wewe haukusema eti kwa sababu Mbayei ni senator wa leo, haukupiga karata ya kwamba hutaki kuja hapa kwa sababu yeye yuko. Ulisema tunakuja kuungana kwa sababu ya umoja wa Kajiado na umoja wa Kenya. Na hiyo ndio siasa ambayo tunataka kucheza katika taifa letu la Kenya. The politics of unity. We can compete, but we must not necessarily be enemies. We can compete and remain as friends. Na ndio sababu mimi nimekuja hapa, na leo tunazamisha mambo ya kitendawili pande hii, tunatembea pamoja katika maneno ya kumuamini Mungu. Mimi nataka nikuulize wewe, na unajua hakuna mtu mjinga Kenya. Kila mtu wako na akili. Ama namna gani? Sasa wewe mtu ya Kiserian, mimi nikuulize wewe mtu ya Kiserian, priority ni kubadilisha katiba ili tupate kazi ya prime minister na wabunge wengine, ama priority ni big four ambayo itakupatia wewe kazi milioni 2? Nyenye mniambie, priority ni big four ama kubadilisha katiba? Si ni big four? Kwa sababu hii big four kupitia housing tungekuwa na kazi milioni 2 ya mahasla. Lakini tunaambiwa that is not priority. At the priority ni kubadilisha katiba tuwe na cheo ya prime minister. Sijui Kenya hii, sijui kama tulirogwa ama ilikuwa iliendaje, ama namna gani? Tunaelewana? Ndio mimi nataka niwaambie, nataka munisikize vizuri. Hii Kenya tutaibadilisha. Kuna watu ambao hawataki Kenya ibadilike. Ukiona mtu anasema ni ya muhimu kubadilisha katiba ili vyeo ipatikane badala ya big four, ili nafasi ya kazi ya vijana ipatikane, ujue huyo mtu ana njama ya kutuweka katika hali ya umaskini milele. Nyenye mniambie, priority ni big four ama kubadilisha katiba? Si ni big four? Kwa sababu hii big four kupitia housing tungekuwa na kazi milioni 2 ya mahasla. Tuko na Bwana Sudi ambaye ni mbunge wa kutoka Eldoret. Tuko na Murkomen ambaye ni senator wa
So, tulikubaliana hivi. Ngong, sewage system ya kuweka kule Ongata Rongai na hapa Kiserian. Tunaelewana? Tunataka hawa wangwana wamemaliza form 4. Waende wasome, ufundi, teknolojia na taaluma zingine. Ya kwamba bado muko na shida na msongamano ya magari kwenda Nairobi. Kea mwaka ujao. Na tunataka kukubaliana mapema. Ya... Mnataka Big Four ama BBI? Mheshimiwa Naibu wa Rais, hawa wananchi ndio wanajisemea. Sisi ndio jeshi yako hapa Kiseria na hapa mashinani. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ninataka kukuomba kitu kimoja.